hivi unaona lakini mambo yako. Si nilikukanya wewe. Nini sasa umefanya? Yaani mimi kujaribu kukuokoa tena pale tena unanigeuzia mimi kibao. Hivi ni nani alokurejesha wewe? Siwezi kushirikiana na nyinyi kwa chochote kuanzia hivi sasa. Sidhani kama anamaanisha hataki. Namaanisha sitaki. Usichokielewa hapo ni kitu gani katika haya tuliongea. Anataka uondoke aishi mwenyewe peke yake huko ndani. Maybe there is a bad spirit that got my father unhappy. What? Huba